Je, ulishawahi kusikia kwamba mtu ambaye ana dredi hawezi kusuka mitindo mingine? Basi kama ulishawahi kusikia kauli kama hizo, kuanzia leo na kuomba tupa kule. Gwiji la vipaji siku ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani mtu ambaye ana dredi anaweza akasuka staili ya mabutu ya rasta njia tatu kwa kunyonga chini. Rasta nitakayotumia ni Sensational Braid namba 30 kutoka kampuni ya Darling, ambapo pia unaweza kutumia rasta zozote ambazo zina support maji moto. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona hii video, nataka nikufundishe au nikuonyeshe jinsi gani ya kumsuka mtu mabutu ya rasta njia tatu kwa kusokota chini kwa mtu ambaye ana dredi zake ndefu kabisa, ndugu mtazamaji. Lakini pia sio vibutu tu, lakini kuna rasta, kuna nywele nyingi pia unaweza kusuka ambazo wakati mwingine nitakuja kukuonyesha, ndugu mtazamaji. Na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Asante.